Somalia wanatoa kauli yao kuhusiana na juhudi za serikali ya Jubaland na KDF ambazo zimepunguza visa vya mashambulizi humu nchini. Hebu tusikize. Kukutana hapa London kuhusu juu ya Jubaland, vile matatizo iliyoko humu ndani kule Jubaland. Tunajua sisi watu ya Kumale ya Garissa tuko katika serikali tukufu ya Kenya, ya Jamhuri ya Kenya, tukiwa tunatii na tuko pamoja kwa idhini ya serikali ya Kenya. Tunaunga mkono jimbo la Jubaland, tunaunga mkono, tunasema serikali ya Santo ya Somalia, mwaka 30 Somalia hakukuwa na serikali, hata wakati huu hakuna serikali ya kufaa. Katika Mogadishu Mei 14 hakuna makora ya serikali ya Somalia. Hivyo tena wanataka kufunja funja majimbo zingine ambayo wanajiendelesha kazi yao ya kutuliza manispaa ya raia na kuweka usalama kati ya umma ya Somalia. Tunataka serikali ya Somalia awe utulivu, aachane na kuchochea vile walifanya Baidoa na walifanya Hiran na wanataka kufanya Jubaland. Haturidhiki na hatutaki. Hatutaki na haturidhiki, haturidhiki. Tunamwambia serikali ya kabila ya Mogadishu wawachane kila ukoo ajitawale na aendeshe maslahi yake.